kuma Ndunduri, Githioro, thoko ya Oasis na maili 9 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati County ya Nakuru. Fio pamoja. Na thutha ũcio makĩinĩkĩrĩria kambeini ciao kĩharo-inĩ kĩa Nairangi Enkari, County ya Narok, kũrĩa gacunjĩ kanene ka aikari a county icio cierĩ nĩ arĩithia mahiũ na arĩmi. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto augĩte nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethera arĩmi. Wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu, na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai. Oho Ruto augĩte angĩkaiyũkia ũtongoria nĩ abangĩte mĩtaratara ya kwarahũra ũrĩmi wa mahũa bũrũri-inĩ nĩguo gũcokia riri rũhonge rũu thutha wa kũhingwo gwa kambuni cia mahũa iria ciarĩ ngumo. Si mulijua mimi nilikuwa waziri wa kilimo na nilikuwa nimepunguza gharama ya mbolea mpaka imefika 2500. Sasa hii mbolea imefika tena 6000. Tunasema tena mwaka huu tutarudi kumsaidia mkulima. Lakini mjue maji ni kazi moja ya county government. Hapa tumeelewana. Na mimi nikiwa governor, tukishikana na President William Ruto, tutaweza kumake sure madam zimefunguliwa. Shida ya maji. Na kuna demu tumepoa huko, wakanyima mimi pesa ya kutengeneza demu. Na kuomba ukiingia utupe nafasi, utufungulie demu hizo, ili watu wakunywe maji, si ndio? Na tunashukuru kwa sababu nilianza kuongea na wewe zamani mambo ya airport. Airport inajengwa sasa. Nimekotothurira gavana wa UDA na mbunge na senator na MCA. Na ndejo huko gutire mataneti nema. Atumia ni kore mataneti huko. Kwa hivyo hata hospitali, we shall upgrade hospitali to make sure kuna madawa, kuna madaktari. Ruto akĩũria mũingĩ ũthikĩrĩrie ciĩranĩro cia atongoria mbere ya matuĩte matua mao, akiuga ena wĩtĩkio ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩna cabi cia kwaraũra Mũkenya mũrigo mũritũ wa mathogora ma igũrũ ma mũtũrĩre, gũkũ akiuga nĩmenyitĩtie mũthiori kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident. Hata jana nilimwambia rafiki yangu rais, mnajua mimi niliunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa jana nilimwambia ndugu yangu, hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, si namna hiyo, lakini si uniwaachie tu ukae kando, kwa sababu mimi sitaki vita na Uhuru Kenyatta. Ama namna gani? Yeye ni mdozi wangu, si mimi nimemsupport. Ruto koigera ate Ruto Suzani haune homore. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.